Wala ambao walikuwa wanazungumza sana kuhusu Mchongoko, mbona hatuioni, imeenda wapi? Hiyo hapo sasa, si ndivyo? Ya kwa tunaanza, lakini muhimu zaidi kwetu sio Mchongoko. Muhimu ni kwamba tunaongeza huduma zetu. Kama unavyojua kwamba wananchi, mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wananchi. Na ni jambo ambalo tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru kwa Watanzania wote. Kwa sababu unapoona mwitikio mkubwa hivi, kwa siku tunasafirisha zaidi ya watu 9,000 mpaka 10,000 wakati mwingine. Ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba hii reli wanaichukua inakuwa ya wananchi wenyewe, sio ya TRC au sio ya serikali. Kwa hiyo wananchi wanaitumia sana. Wananchi wanaacha magari yao, wanaacha ndege, wanatumia treni. Kwa hiyo sisi kwetu hasa kikubwa hapa ni kwamba tunaongeza safari nyingine. Sasa uspeciality ya kwamba hii ni Mchongoko ndio jambo lingine. Na tukafika kama tuzungumze, lakini kwa maana ya sherehe kamili Mheshimiwa Rais alishamaliza. Tutaenda Dodoma. Sasa nazungumzia Mwanza, tutafika Mwanza. Tutaenda Dodoma, lakini naamini kwamba jioni mtarudi. Na waandishi wa habari kama ninavyojua ni kwamba mtasafiri na nyinyi nayo. Ili kwa tunaposema kwamba muda tunaosema itatumia masaa kadhaa na ile comfort ambayo mlikuwa mnaambiwa kwamba iko more comfortable kilinganisha na nyingine, basi naamini mtawahabarisha watu ambao nyinyi wenyewe mmefile, sio ya kuambiwa. Sote kuambiwa sema hawa wanapamba tu, lakini nyinyi mkiwa mne ndani, naamini kuna wengine mtakuwa live pengine. Mnahabarisha wa Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi ni kuongeza safari. Kwa hiyo tutakuwa sana train 4 za kwenda, 4 za kushuka. Lakini treni yetu ya kwenda Morogoro inabakia pale pale, kwa sababu Morogoro experience kitu tofauti kidogo. Tulifikiri kwamba tutakapoanza kwenda Dodoma, kwa sababu tunapita Morogoro basi itakuwa inashusha tu, lakini inaonekana kwa Morogoro wanakuwa na treni yao inatosha, yani wanajaza wenyewe, hawahitaji watu wa Dodoma kujaza treni yao. Kwa bado treni ya Morogoro maintain, lakini bado treni zingine zote zitakuwa tuna save kupitia Morogoro. Hii sasa itakuwa tofauti. Zingine express zinapita zinasimama Kilosa. Hii tunapita straight kwenda Dodoma. Na lengo letu kubwa ni kwamba kwa watu ambao wanataka kwenda kidogo kwa haraka zaidi, kwa sababu tutaenda almost karibu, tutasave almost karibu dakika 40 na nafikiri nyinyi wenyewe mta experience tofauti ya hii na zile zingine. Kwa hiyo karibuni sana. Tunajua mtakapokuwa Dodoma tena inawezekana kuwepo na viongozi watakuwepo, watazungumza kule, basi mwape habari wa wananchi kwamba sisi kazi yetu tunafanya. Wao waje wapande, watumie usafiri huu. Lakini treni yetu ya kwenda Morogoro inabakia pale pale, kwa sababu Morogoro experience kitu tofauti kidogo. Tulifikiri kwamba tutakapoanza kwenda Dodoma, kwa sababu tunapita Morogoro basi itakuwa inashusha tu, lakini inaonekana kwa Morogoro wanakuwa na treni yao inatosha, yani wanajaza wenyewe, hawahitaji watu wa Dodoma kujaza treni yao. Kwa bado treni ya Morogoro maintain, lakini bado treni zingine zote zitakuwa tuna save kupitia Morogoro. Hii sasa itakuwa tofauti. Zingine express zinapita zinasimama Kilosa. Hii tunapita straight kwenda Dodoma. Na lengo letu kubwa ni kwamba kwa watu ambao wanataka kwenda kidogo kwa haraka zaidi, kwa sababu tutaenda almost karibu, tutasave almost karibu dakika 40 na nafikiri nyinyi wenyewe mta experience tofauti ya hii na zile zingine. Kwa hiyo karibuni sana. Tunajua mtakapokuwa Dodoma tena inawezekana kuwepo na viongozi watakuwepo, watazungumza kule, basi mwape habari wa wananchi kwamba sisi kazi yetu tunafanya. Wao waje wapande, watumie usafiri huu. Timetable nafikiri wameshaizungumza sana. Watu wanajua timetable. Tunaanza obvious, unapoanza ile inaweza sianze katika pace kubwa, lakini navyoambiwa mpaka sasa hivi kwa mfano treni ya kutoka Dodoma kuja huku imeshajaa tayari. Nafikiri hata ya Hapa almost karibu zaidi ya nusu. Sasa inatosha tunapokuwa tunaanza, lakini unajua kadri watu wanavyo experience ile nini, wanapokuwa na ile experience wanaenda kuzungumza na watu wengine. Lakini tumeanza vizuri sana. Tunapozungumza mpaka sasa hivi nimesema tena kutoka Dodoma naambiwa imeshajaa tayari treni. Kwa hiyo ni mahitaji, kwa sababu jua hata inaondoka baada ya saa moja na yenyewe imeshajaa. Iliondoka asubuhi imejaa. Kwa hiyo inawezekana baada ya hii tena tukaanza watu wakahitaji tena nyingine, tena tuongezee nyingine. Lakini kama vilivyosema sisi, mkipita pale Pugu mnaona kuna treni, kuna mabehewa, kuna treni MU na fizi ziko 10. Hii inaanza moja tu. Naitwa tumia, lakini tungeweza hata kuondoa 3 hapa. Yaani sasa tunapozungumza hapa ziko 2, zingine ziko tayari. Kwa hiyo
wanasema kitu bipu tunawapigia. Tunaweza kuondoa zingine kama EMU zingine 2 zaidi. Kwa maana tunaweza kuondoa kila baada ya masaa mawili ondoke EMU, ukiacha zile za passenger train. Kwa Tanzania wa comfortable, sisi tumejiandaa kuwa save. Tunaangalia mahitaji yao, wanahitaji nini. Yes. Labda jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni mambo ya nauli. Nauli sio mtu ukasema kiambiwa 120 anasema mbona imekuwa juu sana? Hapana. Ni kwa sababu kuna madaraja mawili. Kuna business na loyal. Sasa business kwa kawaida tuna ile extra tunatoza 100,000. Kwa hiyo imeongezeka 20,000 tu kwenye business. Kwenye loyal ile kidogo, hata mkitaona vitu vyenu vile comfort zile kwa tofauti kidogo na huduma mle ni tofauti. Imeongeza 50,000.